tusikize na mutusikize vizuri. Mumetuona lakini hamujatujua. It's so funny with Kenya, Saki. Dungeni kakitu mazeju. Your request. Wezekani. Iyo, iyo, wezekani bana. Nulie tu aka camera. Tripod. Nakalite. Twili. Na mic. Looking for other coalitions, not you. Tuwache hii mchezo wa kurudia rudia saa yote ya tuho. Nothing. Na round hii tumeamua. Kaa ni mbaya? Ni mbaya. Lakini ukikaa chini, uangalie na ujiheshimu kwa sababu sisi tunakuheshimu sana. Kumbe nimechamisha watu hivyo. Kumbe nimechamisha watu hivyo. So the best thing is... Biashara. Wacha. Hiyo biashara wacha kabisa. Omba msamaha hapa sasa. Pete, I'm just your brother. Mimi ni bro yenu maze. Please join us, please. Now I'm back to. Aki too, please. I'm so sorry. Mm-hmm.